hivi kwa nini mimi nikiwa natoka alafu wewe nayo pia unatoka kwa nini? Mbona unaongea vitu sivielewi? Haya maneno gani unaniambia mimi? Aliyokuambia ni hivyo ni nani? Ina maana mimi nimedanganywa? Mimi nimedanganywa? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Aliyenipa haya maneno hawezi kunidanganya abadan asilan, kwa sababu ni rafiki yangu wa karibu na ndo nafanya naye shughuli nyingi. Hivi mwangu ushajua kama hata ndugu yako naye ni silaha pia? Inawezekana hata rafiki yako apendi maendeleo yetu. Eh? Inaweza siku ya siku mimi naye kama vinavyovendana, eh? Umerudi tumefanya hivi, tumefanya hiki. Rafiki yako pia naye anaweza kuwa na chuki na wewe. Kwa hiyo simsikilize sana rafiki yako. Hebu kwanza akili yake changanya na yako. Hivi kweli anaweza mke wangu akafanya haya? Sababu muda wote ukirudi unanikuta nyumbani. Eh? Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba mimi ninachokizungumza sio sahihi? Hapana, siwezi kukubali neno kama hilo. Hapo ina maana wewe hautoki. Sijawahi kutoka, tatizo mume wangu. Mbona unaniletea mada hizo? Hata labda nikuelezee mke wangu, ni kwamba mimi nikitoka na wewe tena unabadilisha mavazi, unatoka na yeye kwa kama outing unatoka. Mume wangu, kwa leo umenikosea. Kwa sababu hivyo vitu mimi sijawahi kuvifanya. Leo umenikosea kwa kweli. Tena umenikosea sana. Mume wangu tuna miaka mingapi? Mpaka leo mimi nitoke nje eti wewe unatoka mimi natoka. Kweli mume wangu naweza ngafanya kitu kama kwako nimekosa nini? Unanipa vitu vyote. Eh? Mimi nitoke nje kweli? Sasa tufanye kitu kimoja, sawa? Tufanye mimi ndio nimekosea. Sawa? Mke wangu naomba nisamehe. Ila nikija kubaini kwamba ni kweli hicho ninachokisema au wanachokisema ni kweli, ujue hatutaelewana na wewe. Sawa mume wangu, mimi nimekusikiliza yote uliyofanya. Ila usimsikilize sana rafiki yako. Anaweza akatugombanisha mapenzi yetu kaishia kati. Mimi na wewe sasa tushakuwa wakubwa. Na tushakuwa watu wazima. Familia na sisi inatutegemea. Kama sio mzazi wangu, mimi mzazi wako wewe tu anatutegemea sisi. Kwa hiyo uhakika unachokisema? Na uhakika na ninachoongea mume wangu. Na uhakika kabisa ninachoongea. Siwezi nikafanya vitu mbambamba. Mimi nakuangalia tu kwa sababu unajua kitu cha kuambiwa nacho kama akipo basi ujue kinakuja. Wajichekesha. Hapo chazeo una masiara mengi. Mimi najua ni masiara. Nikija nikigundua. Nikigundua kwamba mimi nikitoka na wewe unatoka. Mm. Hey. Nafanya kitu kama hivyo mume wangu. Yaani shughuli yake itakuwa pevu. Nakwambia kabisa. Mm. Nimekuelewa mume wangu, nimekusikia. Nitafanya kama hivyo unavyotaka. Sawa. Sasa mimi natoka naenda zangu kwenye shughuli zangu. Sawa? Mm. After then baadaye mimi naye tutazungumza na wewe. Sawa? Haya mume wangu, kazi njema. Lakini mimi hicho nilichokwambia ukiweka katika akili yako. So kama nimezungumza hivyo na sio kama nazungumza kimasiara, lakini ujue bwana, mimi mke wangu bwana, nakupenda tena, nakupenda sana. Haya mambo yanakuja kusikia huko, kuna msela huko zile, hapo siku labda msela mwenyewe atakuta labda mbavu kwa mimi kupigana naye siwezi. Sasa unajua kama mume wako mimi kupigana na siwezi. Unajua hilo ujue. Siku kupigana nakwambia na hizi huo mwili sijui itakuwa. Eh, naona sana natumbuizia hapa. Jamani. Napigwa na bonyezo ngumu hivi. Nikifa. Hebu nenda kazini utachelewa. Mimi naondoka. Poa. Tangu jana. Shoga wangu kaka wangu alinifuata mapema. Na yule bwana shoga wangu ndo kali, yani yeye ndo kali, sio kanambiaje. Fanya mpango leo unataka tuonane mapema, nikasema ah, ngoja mimi nimfuate shoga wangu. Unajua ninavyokuraga. Wandre wewe mtoto wa watu, unavyojua unavyoandika ukiona gabia ziko pale mbele, akili yako inayayuka. Ila sasa cha kushangaza. Una habari? Habari gani tena? Unajua kanga kama kinyoro manyana anaumbuka. Mimi leo nimeumbuka. Kwa nini? Yaani sijui nisemeje. Hivi hizi ratiba zetu tunazoenda, tunazorudi. Sijui rafiki gani, rafiki yake gani kama katuona. Mume wangu. Rafiki yake yupi tena? Ni mali alijua yeye. Na katuona, je, shoga yangu sisi tuki. Gari natufa. Hivyo kaniambia vinde na pale mkisho. Ukifika tu kama kawaida, gari natufuata mpaka mlangoni.
Sisi tukitoka pale kwenye kile kigeti po tumepanda gari. Huyu anayetuona nani? Na hatuna mazoea na watu mtau. Udugu wangu acha. Udugu wangu faida sijui nikwambie nini leo. Leo mimi nimejua kulia udugu wangu leo. Nimejua kujibembeleza leo. Mume wangu kaja kanipa taarifa. Nimesikia yote. Unayofanya huko nyuma nikitoka nao natoka. Nikasema toba toba toba. Nikajifanya mume wangu siwezi kutoka mume wangu. Mume wangu niache mie. Yaani maneno yote nimeongea mimi. Unajua kula nimekuwa mdogo dogo, nimekuwa hiki na udogo dogo wangu kama nimekuwa kikucha. Hata huyo rafiki yake mpaka tayari bado hujamjua. Sijamjua rafiki yake yupi. Nimekaa hapa nimekaa. Yaani nimekaa tu kitaisha ni kama muda wote mimi naweza nikabomolewa makofi. Kwa sababu nataka kuniambia shoga wangu atatoki yule bwana nimwambie. Na ndo ananitafisha patani. Nimwambie leo safari hakuna. Tatizo kwa miela ile unakupata. Dada sikiti nikwambie kitu. Yule yule danga kwanza. Yeye pembeni kwa leo mwambie leo akapata dharura. Ili akija miongo nikuja hapa nyumbani. Yeye kama rafiki yake anapokea kama naombea. Hawa ya kama ya mipoa poa kidogo. Nikilianzisha tena mama. Hapo siogopi dudu wala mende. Sima nielewa vizuri. Namo pia. Hey, leo kampe taarifa hiyo. Na kuomba udugu wangu, yani nifishie siri yangu. Na kuomba kambembeleze mwanamume, danga yangu likae litulie kwa siku hizi mbili ili nimpoze mume wangu. Sio kama sanielewa. Maana ndo kashajiandaa, naye ndo anajua kama pale kuna tena mtoko wao. Kumbuka shoga yangu tumeomba wenyewe. Mtoko wao tumeomba wenyewe. Tumemwambia bwana ile leo atotoe. Hivi ndoa na danga bora nini? Nipewe tu ushauri kimfano. Ndoa na danga bora nini? Lakini wewe sikiza nikwambie shoga yangu, wewe tangia uanze kuwa na ile danga unapendeza. Mume wako anakwambia nini? Alikuwa anakufuja. Sikiliza nikwambie, mume wangu ninataka naye mbali. Upo. Hata kama yule danga mume wangu ananipa. Hapa nikisema mume wangu yule danga ananijali nipo kwa mume wangu. Lakini ninapotoka hapa nje ya mume wangu, yule danga hata unijali. Unge anakupa pesa hivi anakuwa na mume wako. Usishaurike shoga yangu. Wewe jamani wewe nguvu zako ziko mbali. Wewe mbona hajakwambia kupangia wewe? Maneno tu ya wanaume. Akikona pati kwa kwanza nitakupangia, nitakupa kila kitu, lakini ushatoka kwa mume wako mama. Ile ndoa hiyo ndio walinda ndoa yako. Na namwambia safari imeshindikana. Mwambie tu ndugu wangu kama kuachana tuachane, lakini kwa ratiba mume wangu leo namsubiri. Kuna muogopa sana ametoka kweli? Mungu kachoka wewe sekoni. Akademi ndio mrengwa. Nishinde tena kukupetipeti wewe nikampetipetia aliondoka inahusu. Yule mwanaume anaonekana ana wivu yule. Ah, kawaida. Sema mimi ndani singie. Hapa ndipo kufikisha panatosha. Nafikiri umeenjoy. Twende bwana ndani kwa sababu ndani kuna vitu vingi kwenye juice kidogo kile baraka. Lakini ndani singie. Utaniuia lazima. Sawa. Hivi kuna unanipenda kwanza kishindo kuingia ndani jamani? Kweli? Ah, mpenzi gani sasa? Ah. Unajua wanaume hao mume wangu mimi kasafiri. Wasiwasi yako nini? Wanaume hao hawatabiliki. Anaweza akakwambia amesafiri, kumbe maneno ashaanza kuyasikia. Hamna. Aidi hamna kitu kama hicho kwa sababu mimi mwenyewe sinajiamini. Karibu mume wangu. Wewe umefaje? Kwa mimi nikitoka ndo unavaga hivyo. Hapana mume wangu, nilikuwa natoka ndani. Nilikuwa namsindikiza yule mgeni, maana yule ni ndugu yangu. Ndugu yako? Heshima yako kaka. Ndugu yako kivipi? Huyu ndugu yako kivipi? Huyu kakaangu, mtoto wa mjomba. Kakaako huyu? Ndio. Kakaangu, kakaake. Sasa kama kakaako huyu mbona amfanani? Ina maana mimi wewe mimi si ndo nilikuwa? Ndio. Mimi ndugu zako siwajui. Mume wangu nilikuwa sija kutambulisha. Wewe sikiliza, wewe mimi nakujua vizuri wewe. Unafanya kazi pale gereji. Uko pale gereji na gari yangu nishie kuleta pale. Ndio. Si ndio? Sasa vipi wewe unasema wewe huyu ndugu yako? Una ndugu gani na wewe huyu hapa? Una ndugu naye gani? Dada sikiliza. Sikiliza wewe, usiniambie mimi nikusikiliza wakati katika nyumba yangu. Umechanelewa? Uko katika nyumba yangu kumemchukua mke wangu, unampeleka wapi mke wangu? Eh? Umetoka naye wapi kwanza? Mke wako nilimsindikiza, alitoka kidogo. Kama siara
Wewe unajua kama mimi na mbwa? Eh? Unajua kama mimi na mbwa? Natoa mbwa nje. Nasema hivi natoa mbwa nje hapa. Hapa hapa. Wewe uoga sasa wewe uoga. Kwa kutafune. Nasema hivi natoa mbwa nje hapa. Ah brother huko natoa mbwa hapa. Ungato mpaka wewe unajua kama mimi na mbwa tatu wanne wakali. Wewe sasa uoga ndugu yangu. Natoa mbwa nje watatu. Tunashikanaje kama hivi tutazalishana? Sio tunazalishana kwa sababu wewe mimi nakukuta ndani ya nyumba yangu afu na mke wangu afu mke wangu mwenyewe cheka alipovaa. Na mgeuka. Na mgeuka kidogo. Geuka. Umefaidi wewe. Kwani umefaidi? Kwani umefaidi na kuuliza? Na mke wako mzuri. Kizuri kula na mwenzio ndugu yangu. Mimi natoa mbwa nje nakwambia. Ah. Mimi natoa mbwa nje. Huko ndugu yangu. Mimi nakwambia hivi, yani leo kama jangatwa na mbwa sio mimi. Mungu hebu msamee. Ah blaza. Blaza, sikike huko ndugu yangu. Unanibishia? Sikike huko. Unanibishia? Sikike huko. Mke wako huyo hapa bado ni mzima. Sijamuua. Wewe mzima? Hajakumaliza? Ah, wewe ngoja afanye chochote.